Shukrani jazila kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka ni kipengele cha mada nyeti, ikiwa nami Muhammad Iyombe, nikiwa na mkuu wa jopo la wataalamu wa usalama wa mitandao kwa nchi za Afrika, Yusuf Kileo, tukizungumzia faida ya utoaji elimu kwa umma kuhusu na matumizi salama ya mitandao, na umepata faida kiasi gani kwa kutoa elimu hiyo, lakini ni mambo gani ambayo umejipanga nayo kulingana na mikutano mbalimbali si tu Afrika bali ulimwenguni, ya kuhakikisha kwamba binadamu anakuwa katika hali ya usalama zaidi, hususan anapofurahia kupanuka kwa teknolojia ya mawasiliano akitumia mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao mbalimbali ambayo inamwezesha yeye kuweza kuwasiliana kwa urahisi zaidi, kufanya mambo yake, kujitangaza kama ni kibiashara. Lakini wakati upande mwingine wa shilingi unamuathiri yeye, ima kuathiri maisha yake, kuathiri hadhi yake na mambo mengine. Yusuf, tumezungumzia mafanikio na mambo mengine ambayo yameleta tija kulingana na uongozi wako kama mwakilishi wa Tanzania kwa nchi za Afrika. Lakini sasa hebu tuambie mambo mengine ambayo yamekuwa yakibuka sasa hivi. Yanafurahisha sana mtu ukienda kununua kama ni simu sasa hivi, unaambiwa niweke na ile programu wezeshi, tumishi, programu tumishi hiyo, ambapo mimi mke wangu bwana namba yake mimi nitaiweka humu, na akitumia message zote zitaingia kwenye simu yangu, na simu zikipigwa nitakuwa nasikiliza mawasiliano yote, kwa maana ile privacy inakuwa yako. Yani ule faragha unaelekea kufikia kwenye gikomo, ambapo ni haki ya mtu kuwa nayo hiyo faragha. Sijui hilo nao mmeligusia kiasi gani katika mambo ambayo yanayoibuka kwa kipindi hiki. Unajua bwana Yombe, katika hasa mkutano uliopita wa mwaka huu, subiri tena mwakani tuangalie itakuwaje. Hasa uliopita mwaka huu tulikuwa na watu wote ambao wanashughulika na masuala haya kutengeneza tools za usalama. Na tulichokuwa tukizungumza katika upande wa hilo swala la tools, tulikuwa pia na bwana Tor. Ambaye anahusika na swala hili la Tor. Tulizungumza tukasema kwamba sasa hivi hali imekuwa mbaya. Kwamba wahalifu mtandao wamekuwa wakija na hizi program tumishi nyingi ambazo zinakuza uhalifu kwa kasi ya ajabu. Wamekuja na vitu ambavyo sasa hivi mtu anaweza akakupigia simu mhalifu, simu hiyo inavyoita huko kwako unaona kabisa inakuja kwa jina langu, unapokea. Watu wamekuja na kutumia email, unaona kabisa ni fulani amekutumia lakini sio. Wamekuja na maswala mengi mengi tofauti tofauti kupitia hizi program tumishi. Hilo swala la kusikiliza mazungumzo, hilo swala la kugeuza simu za watu kuwa mic, hili swala la kuja mpaka kuwapandikiza wanadamu kitu kinaitwa human malware ambacho kinaweza kikawaua. Maswala tofauti tofauti, maswala ya udukuzi haya, kuingilia akaunti za watu kupitia hizo program tumishi tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikitengenezwa. Na tulijadili tukasema kwamba changamoto tuliokuwa tunaiona ni kwamba lazima tuwe tumejiwekeza zaidi katika program tumishi za kuhimili hizo program tumishi za uhalifu. Na tuligundua na tulikubaliana kimsingi kwamba tuna hiyo changamoto na zilizopo zina gharama kubwa sana. Unakuta kitu kimoja ambacho kinatakiwa kuzuia kitu. Let's say tusiende mbali sana hata kwenda kwenye forensic tools. Tuje tu hata vitu hivi tunaita antiviruses. Ambazo zinaweza zikakusaidia wewe virusi visiingie kwenye kompyuta yako vikaweza kula mafaili yako na kukuharibia kompyuta yako. Mmoja inauzwa dola 300. Ambao ni zaidi ya 400-500. Zaidi ya laki hizo, lakini ni ambayo inakusaidia wewe mtu mmoja kwa ajili ya kukulinda na uhalifu mtandao. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi ambayo inasababisha tatizo lile ni bure. Mtu anaweza kutumia tu bure. Anapata bure na anaweza kukuathiri wewe bila gharama yoyote. Na wewe ile kujizuia ni dola 300. Ukipata ile halisi. Sasa hizo unazopata za bure ambazo pia wahalifu wanazitengeneza, wanapoweza kuipata inaweza ikawa pia ni changamoto nyingine. Kumbe wanaweza kawa wanazitengeneza kama wanakusaidia. Lakini nyuma ameweka kitu inaitwa backdoors, vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wao kuanza kufuatilia vizuri communications zako na vitu vingine vyote vinavyoendelea kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo.
Na sasa tumeona wimbi linazidi kuwa kubwa. Na tulijadili tukasema kwamba ifike mahali bwana tukubaliane kimsingi kwamba lazima swala la capacity building kuongezea uwezo wa taalamu wetu wakae wabunifu na wengine tofauti waweze kutengeneza nyingi za usalama na baadaye ziweze kupatikana kwa bei rahisi na nyingine hata bure ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kuhimili vishindo vya uhalifu mtandao. Na ndio ipo ilipobuka mada ile ya bwana Tor kueleza kwamba aliwahi kutengeneza kitu ambacho kitasaidia kuimarisha faragha za watu lakini baadaye sasa hivi kimekuwa ni changamoto. NSA hao ambao walimpa pesa mwanzoni wamesema kwamba tayari hawataki tena. Hawataki tena kwa sababu inalinda faragha za watu na wao hawataki faragha za watu ilinde, wanasema kwamba itakuwa inalinda watu wabaya. Hebu tulizungumze kwa upande chanya ambapo watu wengine aliyesikiza anaweza akasema da, kwa mfano kama hii program tumishi hii ya kuhusu kusikiliza mtu wangu si faida kwangu. Unadhani mnaweza kukubalika kwa huyu mtu ambaye anaiona kwake ina faida? Kwamba ina faida, nitakuwa nachunguza mwenendo wa familia yangu, nitakuwa nachunguza mwenendo wa watu wangu. Au mimi nitakuwa nachunguza mwenendo wa wafanyakazi wangu kama nina ili kwamba je wana kitu gani wanachopanga? Actually sisi kimsingi ndio maana nakumbuka swala la sheria mtandao lilivyokuja. Watu walilalamikia faragha. Na jibu nilikuwa nalitoa ni kwamba wanausalama mitandao kote duniani tuna lugha inayofanana. Kwamba faragha za watu lazima zilindwe. Na ndio maana mwezi tarehe 28 ya mwezi wa kwanza kila mwaka tuna siku maalum inaitwa DPD, Data Privacy Day. Siku ya kukupushana kwamba faragha za watu ni muhimu. Kwa hiyo kimsingi sisi swala la faragha ni priority ya juu sana. Na hata ukiangalia ethics tunazofundishwa vyuoni wakati tunasoma, swala la faragha ni mara zote limekuwa likiwa la kwanza. Kwamba unapofanya uchunguzi wa makosa ya digitali, faragha za watu lazima zilindwe. Unapofanya kitu chochote, unapouchunguza, unapofuatilia, unapofanyaje, lazima faragha za watu zilindwe. Kwa hiyo mtu ambaye anaingilia mazungumzo ambayo hamuhusu, mtu ambaye anafanya mambo ambayo yanakiuka faragha za watu, tunaamini kwamba anatenda kosa la kimtandao. Na huyo tunamuona kwamba ni mhalifu unless awe ana authority. Unajua sasa hata Marekani wana kupitia hizi Facebook na kadhalika mitandao ya kijamii wana authority kwamba wakisuspect mtu ana tatizo wanaingia ile kwenye faragha yake kwa ajili ya kuimarisha usalama. Hiyo ni masuala ya mengine. Sio mtu kwa hiyo vyovyo. Kwa nini imekuwa exceptional kwa huko? Naye si yale faragha ila kwa njia nyingine? Unajua tunasema tuna principle nyingine. Tunasema popote pale tunapoangalia masuala lazima kuna clear line katika faragha pamoja na usalama. Unapotishia usalama wa taifa lolote, faragha inakuwa lazima inawekwa pembeni kidogo. Tunajaribu kinachotufanyika lazima tuangalie au lazima iangaliwe kwamba ni nini ambacho wewe unaweza athari gani ambayo unaweza kuleta kwenye taifa husika. Kwa hiyo Marekani wana taratibu zao, nchi zote zina taratibu zao kwamba tukiona kuna hiki ambacho kinaonekana ni tatizo, faragha nayo inabidi iwekwe pembeni lakini kwa manufaa ya taifa. Sio tu kwamba ndio maana tunasema tuna ile tunaita triangle kwamba kuna faragha, kuna ambao ndio usiri, kuna kupatikanaji wa kitu pamoja na usalama. Kwamba upatikanaji wa kitu yani kile kitu lazima kuwa kuna uwiano. Kitu kiwe kinapatikana vizuri, faragha ya mtu iwe inalindwa vizuri na usalama pia unaangaziwa. Kimoja kisimzidi mwenzake. Kama kwa ajili hiyo basi, kama ni kuangalia usalama, huoni kwamba mataifa sasa, kwa sababu wakati mwingine sasa hivi mataifa duniani yanakuwa hayaaminiani. Hasa mataifa yaliyoendelea na hata haya mataifa yanayoendelea, kuna huoni kwamba sasa hivi hata kama si faragha ya mtu binafsi tunazungumzia ufaragha wa kitaifa, kwamba kila taifa lina mambo yake ya siri, huoni kuna wakati mwingine kuna kuingiliana hapo, kuna conflict? Najua kuna ndio hiyo, kuna ugomvi mkuu ukiendelea China, Russia, Marekani, Ujerumani, Faransa, tumekuwa tukisikia wanalalamika kwamba nchi fulani kwa nini imeingilia mambo yangu, kwa nini nchi fulani bwana, kwa nini imekuja kuangalia siri zangu za kivita.
Jifani bwana kwa nini umefanya hivi? Yapo haya. Na kimsingi wale wanaofanya hivi wamekiuka. Na ni kitu ambacho sasa hivi tunaita cyber warfare. Kwamba watu wanapigana kimtandao. Wanaenda wanaingilia mitandao ya nchi nyingine, wanaangalia siri, wanaiba taarifa, wanafanyaje. Kwa hiyo imekuwa ikiendelea vita hivyo. Lakini ile pia ni makosa. Ndio maana inaitwa cyber warfare. Kwa kimsingi haitakiwi kuwepo. Na ndo maana sasa hivi wamekubaliana kimsingi kwamba lazima wafike mahali watatue haya matatizo. Kwamba waache hiyo tabia ya kuingiliana katika faragha za nchi paka nchi. Tuturudi sasa kwa mtu mmoja mmoja kabla ya kumruhusu na yeye kupiga simu na kutuambia ni kwa kiasi gani watu wamekuwa na uelewa katika suala hili la kukabiliana na uhalifu, na huenda inaweza kuwa wengine hawaelewi uhalifu ni nini. Anajua uhalifu ni kama ule wizi na nini, lakini nini afikiria anaponunua simu ambayo inamrahisishia kupata mitandao ya kijamii mbalimbali, program tumishi mbalimbali ambazo ananunua tu simu yake, kwa sababu kila mmoja sasa hivi tena simu za tochi kama zinasahaulika fulani, wengine wanaitumia kama kuhifadhia nishati tu ya nini tunasema kuhifadhia charge. Sasa lakini kila mmoja anataka kuwa na hizi simu ambazo zina program tumishi, kwa maana kuna nani mbalimbali namuwezesha mitandao ya kijamii na nini kuweza kuwasiliana na watu, ajipige naye aonekane yupo katika ulimwengu, ajichanganye. Kitu gani anatakiwa afikirie kwanza katika anapotumia ile simu yake ambayo inamuwezesha kuwasiliana kwa mitandao mbalimbali? Kimsingi kwanza kikubwa sana ambacho nafikiri pia kwenye mkutano uliopita kilizungumzwa vizuri tu. Na kauli moja nasema think before you think. Tafakari sana kabla hujaandika chochote ama hujafanya chochote kwenye mtandao. Lakini pia ukumbuke kwamba unapotumia mitandao hiyo lazima ujue kuna taratibu ambazo ni vizuri zikafuatwa. Mfano, unapotumia mitandao hii lazima neno la siri, Kiingereza wanasema passwords, lazima ziwe zina utaratibu mzuri, kwamba iwe ni ndefu kiasi cha kutosha, iwe imeoanisha maneno makubwa madogo, herufi kubwa ndogo na kadhalika. Namba na kadhalika. Huo unahakikisha kwamba unatumia antivirus ambayo program tumishi ya kuzuia virusi ambayo inaweza kukusaidia wewe kupungukiwa na virusi ambavyo vinaweza kuleta shida kwenye kompyuta yako ama simu yako. Lakini vile vile lazima ufahamu kwamba unapokuwa hauna matumizi na internet ni vizuri kama upo, kwa sababu hutumii, kwa sababu unapotumia mtandao unakuwa tayari umejiingiza kwenye kitu tunaita risk, kwamba mtu wa nje ama mhalifu anaweza kuingilia na akafanya chochote. Lakini vile vile hata tunapofanya miamala au tunafanya mazungumzo au nini, kutumia hizi tunaita hotspots hizi ambazo zinapatikana zaidi kwenye mahoteli, kwenye viwanja vya ndege na kadhalika, lazima tuwe navyo makini, kwa sababu kuna uhalifu unaitwa man in the middle attack. Hiyo umezungumza hotspot ni nini? Ni hizi kama wifi zinazopatikana kwenye maeneo mbalimbali. Viwanja vya ndege, mahotelini na kadhalika. Sasa zile unakuta hazina tunaita security, hazijiwekea usalama. Hazina usalama, ulinzi. Ulinzi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba unapokuwa unatumia zile, labda unafanya miamala au unawasiliana na watu, si ajabu kuna uhalifu wa man in the middle attack, mtu mwingine mhalifu ambaye anakuwa anaweza kutepu yale mazungumzo au ule muamala wako, na baadaye ukashangaa umepoteza vitu vingi. Kwa hiyo watu wanatakiwa wazingatie mambo tofauti, hapo mengi sana ambayo lazima uzingatie, uhakikishe kwamba matumizi salama unakuwa nayo kimsingi, ili kuweza kubaki salama na uweze kuwalinda na wengine. Maanake unajua kuna kitu kimoja ambacho bwana Yome nitakueleza, ni kwamba watu wanafikiri kwamba mimi bwana sitaki tu kuwa salama. Kuna tatizo gani? Labda mimi ni secretary tu, labda wa kampuni fulani, na sina sababu ya mimi kuimarisha sana, kwanza sina siri kwenye kompyuta yangu. Sina chochote kibaya. Kumbuka kwamba unapotumia mtandao, unapokuwa kwenye ofisi ya watu ama chochote kile, wewe ndio tunasema weakest link ni mwanadamu. Kwamba wewe udhaifu wako pale wa kutokuimarisha usalama wa vitu vifaa vyako utasababisha wenzako wote kuwa katika hatari. Kwa sababu mhalifu atakutumia wewe kama njia ya kufikia sehemu nyingine na kuleta madhara makubwa.
Kwa hiyo kimsingi kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha kwamba analinda usalama wake wa kimtandao ili kuweza kujilinda yeye na kuwalinda wengine. Kwa sababu lazima tukumbuke kwamba inaanzia katika ngazi binafsi lakini inakuwa katika ngazi tofauti tofauti. Asante sana Yusuf Kileo. Sasa ni wakati mzuri sana kukusikiliza wewe nawe uchangie kutuambia ni kwa kiasi gani sasa watu wamekuwa na uelewa kutokana na elimu. Kwa sababu tunazungumzia faida ya uelimishaji katika matumizi salama ama kuhusu matumizi salama ya mitandao. Umemsikiliza kiongozi wa jopo la wataalamu wa mitandao ama usalama wa mitandao kwa nchi za Afrika, Yusuf Kileo. Ameweza kuzungumzia changamoto mbalimbali, ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanaibuka kwa hivi sasa. Lakini wewe ni sehemu ya wanaotumia hiyo mitandao. Kwa asilimia kubwa wengi wana simu hizi ambazo zinawawezesha kuweza kuwasiliana kwa njia ya mtandao. Sasa tuambie kupitia 0737214285, lakini ujumbe ni 0715117579. Hiyo ndo namba ya kutuma ujumbe. Narudia tena, namba ya kupiga ni 0737214285. Wakati ujumbe unautuma kupitia 0715117579. Tupate matangazo. Na wewe ukijipanga kupiga simu ama kutuma ujumbe, utueleze ni kwa kiasi gani uelewa wako ukoje, ili kuonyesha kwamba faida ya uelimishaji wao imefikia mahala pake ama umefikia katika ile dhamira iliyokuwa imepangwa. Mada nyeti. Pata fursa ya kuchangia mada kadiri ulivyoelewa kwa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi wa maneno yaani SMS au kuchangia mada kwa njia ya mtandao. Karibu sana. Kumbuka tunazungumzia faida ya uelimishaji, namna ya kuitumia mitandao katika hali ya kiusalama. Lakini sasa na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa wanatathmini kivitendo zaidi, kiuhalisia zaidi. Je, ni kwa kiwango gani sasa watu wamekuwa kielewa matumizi salama ya mitandao? Tumekuwa na simu zilizokuwa za thamani. Kila mmoja anaona fahari kuwa na simu ambayo inamwezesha kuwasiliana kwa njia mbalimbali. Sasa hivi si lazima uende kwenye vile vikafe kwa ajili ya kwenda kupata huduma za internet. Sasa hivi zimerahisishwa kwenye simu yako tu kila sehemu. Sasa ni kwa kiwango gani watu tumepata faida ya kuelimika? Ni kwa kiwango gani? Na wewe mwenyewe ikiwa ni shuhuda. Mimi mwenyewe na nafsi yangu najua, kila mmoja nafsi yake anajijua, ana uelewa kiasi gani sasa kuweza kuitumia hii mitandao kwa njia iliyokuwa salama. Haya, katika line, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Chewa bwana, unaitwa nani, uko wapi? Mimi ni Mata Darabdaga, Fadhili na Mando wa Vikindu au Abu Mubarak. Karibu sana Abu Mubarak, tusikilize maoni yako. Asante sana. Ndio. Kwanza nianze kumpongeza Bwana Yesu Kileo hapo. Ndio. Ametuelimisha vya kutosha jana sana kwa yule ambaye ameweka akili yake huru kwa ajili ya kuelewa basi atakuwa akitoka na jambo moja au jingine. Ndio. Tukija katika mada rasmi. Jambo la msingi zaidi, sababu hii ni elimu ambayo inatolewa kwa ajili ya sisi. So jambo la msingi zaidi, sisi ambayo tunaelimishwa tuwe akili zetu huru ili tupate kuelewa, kwa sababu matatizo ambayo yatakayotokea ukiwa umekamata katika mazingira ambayo ya uhalifu katika mtandao ni hapo ndio ambayo utakayepata hasara kwa namna moja au nyingine. Ni kile katika swali. Katika mazingira mengine yameonekana ni kwa ufaulu wa kiasi kikubwa sana, hasa pale ambapo watu ambao wanazusha habari ni mara nyingi sana inatokea tu kwa mara moja amekamatwa tu. Ila sasa tukija kuzungumzia katika hili swala la picha,
picha imekuwa ni sugu sana katika mtandao. Ukiingia bado kuna picha sana ambazo ni chafu. Sasa hili wanaliangaliaje? Asante sana. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Fadhili na Mwandu. Ukimalizia na swali kuhusu matumizi picha ambazo hazipo katika maadili. Je, mnalizungumziaje? Mmeweza kukabiliana na vipi? Kwa sababu ni sehemu ya uhalifu ambao Bwana Yombe, ni kweli kuna changamoto hapo. Na kimsingi tunaweza kusema kwamba kuna sheria mtandao imepita. Sawa, ambayo imeangazia mambo yote, hata yule ambaye anachukua picha za watu maiti waliopata ajali vibaya anaweka kwenye mtandao pia yuko matatani. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Kwanza, serikali kama serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama bina taratibu yake ya kwa inapobaini unakiuka zile sheria za mtandao, wana uwezo kuchukulia hatua, watakushtaki na watakuchukulia hatua. Lakini pia kila mwananchi afahamu ana jukumu la kutoa mashtaka pale anapoona kwamba sheria hizi za mitandao zimekiukwa. Kwa hiyo kimsingi picha chafu hizi, wengine wamepiga maiti, wamekaa vibaya, wengine hivi na vile, zote hizi ukiona kuna mtu amekiuka hizi sheria za mitandao, wewe toa taarifa, alafu utashughulikiwa. Na kama atabahatika kuonwa sasa na vyombo husika, atachukuliwa hatua. Kwa sababu sasa hivi ni shahidi kwamba tumeona kesi nyingi zimetokea. Watu wengi wanapelekwa mahakamani. Watu wengi wanapatiwa hukumu stahiki. Kwa hiyo kimsingi hayo yapo. Asante sana. Katika line, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Unaitwa nani, uko wapi? Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jina lako nani? Unaitwa uko wapi kaka? Mimi bwana, jina langu naitwa Saidi Ramahani, niko Kimara Suka. Kutoka Kimara Suka, ungepunguza kidogo sauti ya runinga ama radio yako ili tuweze kusikia. Naam, karibu sana. Karibu kaka kutoka Kimara Suka. Naam, tunakusikiliza ndugu yetu. Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia hiyo sheria ya mtandao, sababu nakuta kwamba kila kitu kinakuwa na madhara. Dah, pole sana ndugu yetu kutoka Kimara Suka. Simu yake imekatika, lakini bado ana nafasi kupitia 0737214285. Hiyo ndio rakamu ya kupiga, lakini ujumbe ama arafa ni 0715117579. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari za mtunga? Nzuri bwana, unaitwa nani, uko wapi? Masha boy, niko Dodoma. Kutoka Dodoma bwana Masha boy, karibu sana. Asante. Kwanza nitoe pongezi kwa Yusuf leo, nadhani ni mlango wa pili kusikiliza poka kamada nyeti. Ndio. Kwa hiyo ni mambo ambayo anaitoa juu ya masuala ya mtandao na nini. Ndio. Sisi huko tunapata madhara hiyo kwa mazuri. Lakini ukitazama pia hii mitandao imekuwa ina faida fulani. Yapo kwa asilimia kubwa, naweza kusema madhara ni kwa makubwa zaidi kuliko faida. Hivi karibuni kuna askari mmoja ambaye alifuatiwa katika mitandao ya kijamii. Ndiyo. Kwa kwenda kukamatwa na rushwa, akiwa anapokea rushwa na jeshi la polisi. Kwa kweli nilipongeze kwa hilo, baada ya kufuatilia ile taarifa wameweza kuchukua hatua. Hadi ya picha nyingine ambazo zilikuwa zimeonyeshwa katika mitandao, lakini vyombo vya serikali na kupitia mamlaka zake zimekuwa zikikanusha kusema kwamba baadhi ya picha zinakuwa ni za kutengeneza. Sasa swali langu litaishia hapa. Kama nimebahatika kuona kuna picha moja ambayo imesambaa sana katika mitandao, ni kwamba kuna watu ambao wanamwandalisha mnyama wa twiga kumkamata na kumpakia kwenye gari. Sasa je, kalusha na kusema kwamba ni ya kutengeneza? Hebu ajaribu kunisaidia kuhusu picha hii, ni kweli inawezekana ni ya kutengeneza ama itakuwa? Asante sana, kazi njema. Shukrani jazila nawe pia kutoka Dodoma. Yusuf, umemsikia? Kuna ile leo kuna kitu kimoja ambacho lazima tuelewe. Ndio. Kwamba sasa hivi bwana, unapotengeneza picha zipo zinatengenezwa. Ndio. Kwamba kuna watu wanafanya huu uhalifu wa kutengeneza picha ama kuunganisha picha na kusambaza taarifa ambazo si sahihi sana. Hilo pia kwanza wafahamu ni kosa. Kwa sababu unakuwa umesambaza taarifa ambazo si sahihi na inaweza ikaleta ikatikisa usalama wa nchi husika. Ndio.
Mfano hapa kwetu watu wakaanza kusema bwana twiga wetu wanasafirishwa. Sija hakika picha gani alizungumzia sijawahi kuiona. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba hali kama hizo zipo. Kwamba watu wanaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini kimsingi vile vile ni kwamba picha ambayo imetengenezwa na picha ambayo ni halisi lazima inajulikana. Unaona? Na unapoingiza katika vile vitendea kazi tunaita forensic tools inaweza kuonyesha kwamba hii picha ni ya kutengeneza, hii picha ni halisia, na taratibu zinafuatwa. Kwa hiyo kimsingi mimi sidhani kama mtu anaweza toa kukataa kabla hajafanya uchunguzi wa kina kujua kwamba ile picha ni ya namna gani. Na hivi wanaunganisha vipi? Na namna kufahamu. Kuna taratibu kwa sababu hiyo ni taaluma nyingine. Kuna taaluma nyingine nafikiri masuala ya editing na vitu kama hivyo ambao mimi sina ujuzi nao vizuri. Haya. Asante sana Yusuf kwa maelezo yako. Nadhani mashabiki watakuwa wamepata picha namna ambavyo na yote hayo ameweza kufafanua ni kama itakuwa ni fake basi itakuwa ni uhalifu pia wa mitandao wa kimtandao. Na kama ni fake pia inatakiwa gundulike kama ni fake. Lazima uchunguzi uonyeshe kama hii ni fake ama si fake. Aya, asante sana. Katika line, salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunazungumza na nani kutoka? Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na Saleh Tengeza. Naam, kutoka wapi kaka? Tengeza kutoka Korogwe. Kutoka Korogwe, karibu sana kaka. Dah, pole sana. Ngoja tupate matangazo kidogo, alafu tutarejea tena kuweza kupokea simu yako huku tukiweka mambo sawa. Kumbuka mimi ni Muhammad Iombe nikiwa na Yusuf Kileo. Ni mkuu wa jopo la wataalamu wa usalama wa mitandao kwa nchi za Afrika. Pata fursa ya kuchangia mada kadiri ulivyoelewa kwa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi wa maneno yaani SMS. Bado tungali na Yusuf Kileo hapa, lakini ni ile fursa nzuri ya wewe kupiga simu kuchangia kupitia 0737214285. Lakini haya, katika line, salamu alaikum. Wa alaikum salam habibi. Naam, unaitwa nani, uko wapi? Naam, kutoka Mtwara mjini, karibu sana. Karibu kutoka Mtwara kaka. Asante sana. Nimeeleza vizuri yes. Ndio. Naeleza mazuri sana. Lakini nataka niambie sheria ya mtandao. Yupo hivi na kijiji kwenye mambo mengi. Nimejikita mambo kwenye matumizi. Nimejikita kwenye message chafu, lakini kuna mambo mengi ya muhimu ambayo sisi wananchi wa kawaida tunapata kidogo yanatuwasa. Mfano, unaweza kuweka shilingi 500 kwenye simu yako ukajiunga ukapewa una dakika 6 kuja mitandao yote, lakini unatumia dakika 2 ndio yote yakatika. Pili, kuna mitandao mingine inatengeneza huduma kwa wateja. Unawafikia namba 100 wanakwambia huwezi kuelewa, lakini unataka shilingi, unataka shilingi 60 na kinaka hivyo haupokei simu yako mpaka inafika mtu mwingine. Kunakuwa na matatizo makubwa huko kijijini, umetuma pesa kwenye. Na pole sana, kukusikia vizuri mwisho katika maelezo yako, lakini nadhani fursa bado unayo. Unaweza karejea tena kupitia 0737214285. Katika line, salamu alaikum. Salamu alaikum. Yusufu, umemsikia? Nimemsikia kiasi. Actually ndio maana nikasema ile sheria pia inajibu mambo mengi. Kwamba kimsingi tunaona kwamba haya masuala yote, malalamiko ambayo yalikuwepo kwamba mitandao imefanya hivi, inakata watu, inawatumia watu visivyo wasivyohitaji sivyo nini, yote yamezungumzwa kwenye ile sheria. Haya, imezungumzwa. Taratibu zipo, zitafuatwa, na watu wanatakiwa waelewe kwamba swala hili serikali kama serikali ya Tanzania imeainisha vizuri sana na inajali sana wananchi wake, kisha kwamba
wanapata huduma stahiki, na hiyo ni kosa kimsingi. Kama unakuwa unampa mtu unamuibia mtu huduma, ni sawa na wizi wa kimtandao ambao uona uiba. Sasa ni pesa zile ameziweka, wewe unakuja unazikata bila sababu ya msingi. Lakini vivyo hivyo niliwahi kufuatilia hili swala binafsi, ndio nikaona kwamba kuna unapokuwa na changamoto ya kuwa hata mimi nikuta kwamba unaweka pesa hujatumia, unashangaa pesa ile hamna tena. Sasa kuna namba fulani walinielekeza, sizikumbuki vizuri, lakini wao wanaonisikiliza watarudi kwa huduma kwa wateja, watawapigia, watawaomba kwamba kuna namba ile unaipiga, ukishapiga zile huduma hizo za kukatwa pesa na nini zote zinakuwa zimesitishwa. Kwa hiyo hili tatizo nafikiri nina mimi nilishia kunikuta, kwa hiyo nimejua lipo na nikalizungumzia na wao wakanielekeza kwamba kuna taratibu gani za kufuata ili kutoka kwenye hilo tatizo. Labda nyinyi kwa sababu ndo wahusika wenyewe kutoka huko serikalini kujua wanasimamiwa vipi haya makampuni ya simu ambayo yana uwezo hata mtu akikosea kutuma fedha kwa njia hiyo ya mtandao ikaenda kwa mtu mwingine, wana uwezo wa kuichukua tena. Sasa masuala ya mitandao ndio pamoja hivyo, nyinyi mnawasimamia, wanasimamiwa vipi? Sheria inawasimamia vipi? Pia hilo ni jukumu la TCRA. Wa TCRA wao wana taratibu zao, kwa sababu wao ndio swala wanashughulikia masuala yote ya mawasiliano. Kama kuna changamoto kwenye mawasiliano, kuna changamoto yoyote iko kule, kama pesa zilizotishwa kwenye mawasiliano zina changamoto, mawasiliano kama mawasiliano na changamoto na kadhalika, wao wana jukumu. Lakini tuzungumzie sheria kama sheria, ukiachilia kwamba imewadhibiti haya makampuni au yameachwa kiholela, unaweza kwa mtandao, wizi mtandao ni kosa kimsingi. Na yule ambaye anatumiwa unakosea zile pesa zako zinawezekana zikarudi. Kwa sababu kwanza watu wa mitandao wana uwezo, kama hatofanya hivyo pia ni changamoto nyingine ambayo lazima yeye atabidi awajibike. Wana uwezo kuzuia zile pesa mtu ambaye ametumiwa kimakosa asizitoe. Ndio hilo linafahamika. Tunazungumzia kama wana uwezo huo, wana sheria inadhibiti kiasi gani kwamba wasiweze kutumia uhalifu, kumfanyia uhalifu mteja. Unapomfanyia uhalifu mteja, kimsingi sheria inakubana, lazima utawajibishwa. Kwa sababu kule kwenye sheria imeainishwa masuala yote ya kimsingi ambayo yanahusiana na uhalifu mtandao. Masuala ya wizi mtandao, masuala ya watu wanaofanya miamala wanaibia wengine, masuala ya watu wanaongea lugha chafu, masuala ya watu wanaosambaza taarifa si sahihi, masuala ambazo hizi na masuala yote yameainishwa kule. Kwa hiyo kila mtu ambaye anakiuka, maana kile sheria ni ndefu sana, ni kubwa, karatasi zaidi ya 100. Kwa hiyo kitu ambacho umekiuka kule, kipengele fulani kimeguswa, taratibu zinafuatwa kimsingi. Sioni kwamba hapo. Asante sana. Tupokee simu katika line. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pole sana. Kupitia 0737214285, hiyo ni namba ya kupiga. Ujumbe ni 0715117579. 0737214285, hiyo ni namba ya kupiga. Ujumbe ni 0715117579. Haya, Yusuf, wakati tunasubiria ya simu mambo yakae vizuri, sasa hivi tunaweza tukazungumziaje kuhusu namna ya watu kuhakikisha kwamba ana hizi tunasema program tumishi anaweza kuepukana nazo akajikinga, sasa ambapo yeye ndio tayari kuna watu wanatumia, wanaweza kusikiliza siri zake na nini. Kwa kipindi hicho unaweza kufanyaje? Kwa sababu wewe, mimi natumia hii simu, lakini kumbe kuna watu wananidhuru, wanavunja heshima yangu, wanafanya kila kitu wanavyojua wao. Unajua, kwenye kuna tamthilia moja, nafikiri cha kutajia, inaitwa CSI Side, ambao mimi episode ya 9 nimeshiriki kikamilifu. Ni tamthilia wa Marekani. Wataalamu wengi wana contribute kule. Wataalamu wengi tuna submit mawazo yetu kule, yanawekwa kwenye movie. Inaonekana, watu wanaona na vitendo na namna ya kujizuia. Swala hili la simu ukaona inaita kama ya kwako iko kule tayari. Na namna gani uhalifu upo, na tunaeleza kwamba ni namna gani tutajizuia. Sasa nitachoweza kueleza hapa kwa haraka haraka ni kitu kimoja. Kitu kimsingi kabisa, kuna kitu kinaitwa hizi program tumishi
ambazo zina hasa ile inageuza simu yako kuwa mic, ile mtu hawezi akakuwekea mpaka awe amepata simu yako. Kwa hiyo ushauri unatokea pale kwamba lazima uhakishe kwamba simu yako umpe mtu ambaye umfahamu au kutaka amekuwekea kitu ambacho kinaweza kaleta tatizo. Hiyo ni moja, lakini vile vile uwe mwangalifu kwamba una ni nini ambacho unabonyeza, nini ambacho unakiweka kwenye simu yako. Kwa sababu unapoweka hizi program tumishi nyingi kwenye simu ndio zinazoleta shida. Kwa sababu kuna nyingine, unajua unapokuwa na nyingi zinakuwa zinaongeza wigo la wahalifu kupata mlango wa kupitia kuingia kwenye simu yako. Kwa hiyo yule mhalifu anapoingia kule akapandikiza kitu kingine. Sasa hiyo inaitwa udukuzi sasa. Akapandikiza kitu kingine inaweza kaleta shida pia wewe kwako na ukasababishia matatizo watu wengine. Kwa hiyo kimsingi watu wawe makini kwanza, nini wanaweka kwenye simu yao, nini unatumia hicho kitu ulichokiweka. Kama ukitumii bora usiwe nacho. Pili, internet unaitumia, kama uitumii funga ile internet, kwa sababu unapokuwa tayari kwenye mtandao unaongeza wigo wa wahalifu mtandao kuweza kupenya kufikia. Lakini kuna swala lingine la hilo nilokuzungumzia kwamba kutoa simu na wapa watu simu yako tu, nampa mtu, matokeo yake anakuingizia kitu ambacho baadaye kipata hivi inakuaje mpaka inageuza. Japo hiyo itakuwa si nzuri, inaweza kuwa watu wanapata fikra ya kuweza, lakini mpaka wawe na hiyo program tumishi. Inakuwaje mtu anageuza simu yako wewe mimi iwe mic, kila mnachozungumza mimi niona nisikia? Ndio baada ya kuweka hiyo program tumishi, manake unapokuwa na mfano sasa hivi tunaongea, tumeweka simu lete hapo mezani, au labda hatari inakuja, tulizungumza kwamba hatari inakuja ni labda pale vikao vya watu wakubwa wamekaa wanajadili mambo yao nyeti, mmoja wao ana simu ambayo ina kirusi hicho au hicho kitu ambacho si sawa, imegeuka kuwa mic, manake watu wengine wanasikiliza kila kinachoendelea pale. Kwa hiyo kitu cha msingi pale ni kwamba inakuwa simu ile kama imeita na inajipokea bila wewe kujua. Kwa hiyo inakuwa watu sasa wanaanza kufuatilia yale mazungumzo. Tulishaingiza kwenye tamthilia inaitwa Nikita. Imeingizwa kwenye tamthilia inaitwa Nikita, ikaonyeshwa jinsi gani inafanya kazi. Kwa hiyo kwenye ile season ya episode ya season ya mwisho. Ikawa imeingizwa kule. Kwa hiyo hivi vitu vipo, uhalifu upo. Na kujizuia ndo kama hivyo, nahakisha kwamba ile simu na hizi hasa za kupewa zawadi. Ukiona mtu ambaye labda wewe ni mtu sensitive na ukapata zawadi ya simu ya smartphone nzuri, lazima uwe makini, ukaipitishe kwa watu wa auditing au watu ambao wanashirika na masuala ya usalama mtandao waweze kuikagua kama haina kitu chochote ambacho kinaweza kawa na madhara. Kwa hiyo basi tunaona watu watakuwa wako hatarini sana taarifa zao mara nyingi. Kumbe sasa hivi ni rahisi sana basi kumkamata mtu, ama rahisi sana kumtengenezea skendo mtu, alafu changamoto ni kubwa. Kimsingi changamoto ni kubwa, inafahamika, na ndio maana hata uchunguzi wake huu wa masuala haya ya uhalifu wa digitali tunahimiza. Utafikiri niliona umeweka picha moja katika video ya Mama Selina kwamba nilikuwa natoa mafunzo, ile ilikuwa ni nchi ya Kenya. Nilikuwa natoa mafunzo kule katika masuala haya ya jinsi gani watafanikisha upelelezi wa hao uhalifu wa kimtandao. Na kimsingi kulikuwa kuna ethics za kufuata. Nilieleza kwamba kuna ugumu miko. Na kuna ugumu sana katika masuala hii, na sababu ya kimsingi ni kwa sababu uhalifu huu una changamoto sana. Mtu anayefanya anawezekana akawa msingizia mwenzake. Sasa hivi tuna kitu kinaitwa spoofing. Mtu ametuma email mbaya, lakini unaonekana ni wewe bwana Yombe, kumbe mimi ndio nilituma. Kuna kinaitwa swapping. Mtu ana swap simu ya namba yake ya simu anaitumia vibaya, unakuja unaonekana fikiria ni wewe ulitumia vibaya, kumbe mtu mwingine ametumia. Kwa hiyo mambo haya yote haya ndio maana kuna taratibu za kufuata mpaka kuhakikisha kwamba uhalisia wa nani amefanya kosa hili unajulikana. Lakini kutokana na uchache sasa wa wataalamu, mimi nimepatwa na tatizo hilo. Kuna mtu kaiswap simu yangu. Ikipiga inaonekana mimi ndio, kumbe sio mimi. Yaani sasa nani namkimbilia kwa mazingira haya? Tunafanyaje? Kimsingi kwanza unapoona kwamba kuna watu labda, kwa sababu kuna sasa hivi hata Facebook. Unakuta mtu anamwambia mwenzake, "Mbona kwenye Facebook yako tunaona kwamba kuna vitu vinatokea." Tatizo liko wapi? Kwa hiyo pale mara moja unachukua hatua za kubadilisha password yako na vitu kama hivyo, ili urudishe usalama wa ile kitu chako. Kitu kama hicho unatoa taarifa mara moja. Ni kama vile unapokuwa umepoteza ID yako ama kitu chochote. Unatakiwa utoe taarifa mara moja, ili mtu mwingine atakapotumia vibaya wewe huo umeshakuwa katika mikono salama. Hiyo moja, lakini mbili, kwa sababu ya masuala haya ya digitali yanafanywa uchunguzi.
na uchunguzi wake ni kama nilivyokueleza una ugumu fulani. Kwa hiyo kimsingi mtu anapoonekana kwamba amechunguza akaona kwamba huyo anahusika huyo hahusiki, basi ni rahisi kuweza kujulikana mtu alifanya uhalisia wa kosa hilo ni yupi, na yule ambaye amesingiziwa ataonekana kwamba amesingiziwa. Endapo taratibu za fatwa na utafatwa kimsingi na kufuata miiko ambayo imewekwa tunaifuata duniani kote. Asante sana. Labda tupokee simu ya mwisho tu. Mawasiliano yakukaa vizuri sana, hata upande wa Arafa kidogo bado mafundi wanaishughulikia lakini hebu tupokee simu kadhaa tu alafu tuweze kufikia tamati. Tuko na Yusuf Kileo, ni rais ama mkuu wa jopo la wataalamu wa usalama wa mitandao kwa nchi za Afrika. Katika line, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum. Pole sana, bado mambo hayajakaa vizuri. Sisi tufikie tamati. Yusuf, sasa ndio unafikia ukingoni sasa katika majukumu yako kwa nchi za Afrika. Katika line, salamu alaykum. Punguza sauti ya runinga ama redio yako tafadhali. Haya, huyu nadhani kidogo kazidisha sauti ya redio ama runinga yake, anataka kujisikiliza kupitia huko itakuwa. Kwa hiyo punguza sauti ya runinga ama redio yako ili uweze kusikika vizuri. Unaitwa nani? Unatuambia uko wapi? Alafu tusikilize mchango wako. Katika line, salamu alaykum. Sasa mpango wako ukoje kwa baada ya kumaliza majukumu sasa kwa nchi za Afrika? Bado na dhamana kadhaa. Kuna nchi ya Namibia wananitegemea kwenye masuala kwenda kuzindua masuala ya capacity building. Nafikiri na vile vile na nchi ya Kenya kuna masuala yao ya masuala ya kuhimili vishindo vya uhalifu wizi katika mabenki na simu. Haya mapesa haya, kwa hiyo nitakuwa na jukumu hilo bado nalo mbele. Na mengine kadhaa ambayo nitakuwa nayo katika nchi hizi za Afrika. Lakini vile vile nimeendelea kujikita zaidi katika upande wa kazi katika ngazi ya kitaifa. Ambapo na imani kwamba mchango wangu mkubwa katika tasnia hii ya usalama katika mitandao utaendelea kunufaisha zaidi taifa. Nimeweza kushiriki katika mambo mbalimbali, nimekuwa nikitumikia taifa katika maeneo tofauti. Kimsingi bado nitaendelea kuwekeza nguvu zangu zaidi hapa. Kuna mtu anahitaji zaidi, kuna mambo ya kupata ushauri zaidi, mambo ya kitaalamu, kuna wengine wanahitaji kuwa kama wewe. Wengi wamekuwa wakinipigia simu na wanahitaji kupata maarifa, na wao ni wataalamu, wanasoma, wengine wamemaliza, lakini wanahitaji kuongeza zaidi uelewa. Sasa mawasiliano yako wewe na yeye itakuwaje? Tayari kwanza kuna mawasiliano ambayo ni social media ambayo watu wengi wapo, vijana wengi wa kimtandao. Kuna page ile inaitwa Kileo on Cyber Security. Pale kuna unaweza kutuma ujumbe, nitauona, utaweza kufuatilia mambo mbalimbali. Jina Kileo on Cyber Security. Kileo on Cyber Security. Pale anakupata kwenye Facebook. Facebook pale ananipata vizuri tu, anaandika maneno pale, mimi naweza kuyaona. Na kimsingi pale nimekuwa nikiupdate mambo yanavyoenda. Nimekuwa busy hapa mwisho. Kipindi hichi cha kama miezi moja miwili, lakini kuna mambo mengi nilikuwa najaribu kuweka sawa. Kuna ripoti hii ya month of awareness ya mwezi wa 10 nilikuwa naiandikia vizuri, na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo kimsingi nimekuwa kidogo nimetingwa, lakini haimaanishi kwamba sioni ama sifuatilii kinachoendelea, na watu wanapokuwa wanawasiliana na mimi nawajibu. Kwa hiyo kuna hiyo namna, na nyingine ni kwenye ile site ya ya Blogspot ambayo kuna sehemu inaandika contact me. Au hiyo kwenye Kileo on Cyber Security kwenye sehemu ya kuangalia website pale, utaiona nimeiweka pale, ambapo baadaye unaweza ukaona sehemu ya kucontact. Unaandika pale na mimi nitaona, najaza ile form pale, mimi nitaipata effectively najibu. Labda kwa mawasiliano sasa ya simu za mkononi, kuna mwingine anahitaji hata kupigia, inapotokea tu bwana, ngoja nishauriane na mtaalamu huyu bwana, kwa sababu umekuwa nitegemewa kwa nchi mbalimbali Afrika, na mkishauri na yeye angependa zaidi kuwasiliana kwa njia rahisi hata ya simu ya mkononi. Nakuja mara kwa mara kutoa maarifa ya kuhusu, kwa sababu kadiri siku zinavyokwenda teknolojia inakuwa changamoto pia za kimitandao zinazidi kuimarika zaidi.
Shukrani jazila wewe ambaye umetufuatilia na unaendelea kutufuatilia kwa katika kipengele cha mada nyeti. Nilikuwa na Yusuf Kileo, mkuu wa wanajopo wataalamu wa mitandao ya kijamii hapa nchini, hususan usalama wa mitandao. Mimi ni Muhammad Iyombe. Shukrani jazila kwa kuendelea kuwa nasi. Muda si mrefu Kasim Limo na Katambo watakuwa hapa katika kipengele cha mwana isimu.